committed to joining our government. Where Musesikia, we have no business within our government. Hatuna haja na hatugojei wewe, we are not looking for you and we have no time. The last kana mugo na twete mudu cio thirikari itu. Yeah? Kitu teremusha siku moja ya kufurahisha watu. Tutafuta suluhisho ya kudumu. Na mambo ni kupeana fertilizer kwa wakulima, alafu bei ya chakula itateremuka. Mtupatie muda tu kidogo, miezi kadhaa na bele iko sawa. Si bele iko sawa? Kwa hivyo watu ya Murang'a, huyu rais wetu ako na shukurani kubwa. Na mimi niseme, rais wetu amemaliza siasa ya political deceit and conmanship. Amemaliza. Kwa sababu sisi tulikuwa na maagano na yeye. Na hatukuandikania, tulimuamini kwa sababu tuliona ni muungwana na ni Mkristo. Na tukakubaliana kutoka hapa Mount Kenya, sisi tutakupatia kura zetu zote na hatutaandikania na wewe. Na wewe rais wetu ukifika, kuna mambo yetu tumekubaliana. Yale yote tulikubaliana na rais so far ametimiza, na tunasema asanti. Kwa sababu watu ya Mlima Kenya wako ndani ya serikali ya William Ruto. Na kuna mambo mengi tumekubaliana ya bei ya kahawa na majani chai na maziwa na mambo ya hustlers fund. Na vile rais wetu ameanza kutimiza ahadi zake zote kwetu, tuna imani akisaidiwa na Mungu na sisi tukimsaidia, atarudisha pesa mfukoni vile alituahidi. Na kwa hivyo sisi we feel good that we made the right decision. We never made a mistake. Tulikuwa tunatishwa, tunasukumwa, tunaambiwa hii. Tukasema sisi ni wangwana, sisi ni Wakristo. Huyu William Ruto bado kosea sisi. Ametuonesha urafiki, ametuonesha mapenzi. Tukajipanga na yeye, tukampatia kura zetu zote bila kuandikania. Na pahali tumefika, tunaona ya kwamba we made the right decision na tutaendelea mbele. Jana nimeona wale wazee tulishinda. Ati hiyo mzee akisema ati he'll not be coerced or intimidated to joining our government. Wewe mzee sikia, we have no business within our government. Hatuna haja na hatugojei wewe, we are not looking for you and we have no time. The last time uliingia serikali ya Uhuru Kenyatta aliharibu wako haribu. Mungetaka akaribie serikali yetu? Mungetaka akaribie? Na kazi ya kufanya, tumepata rais ambaye ako na maono ya kufanya kazi. Na hatutaki usaidizi kwa huyo mzee. Si tumeweka wale za home kumsaidia? Na profesi yako hapo? Mimi niko. Si Ndede Nyoro wako hapo? Wafanye kazi ya oversight. Watukosoe, watuambie pahali tumekosea. Watukaze kule bunge, hiyo ndio kazi yao, na wakifanya hiyo kazi tutasonga pamoja. Ni kwa ndio hito. Kana mugo na twete mudu cio thirikari itu. Eh? Ate ni kwa na ugaga ira ate nitura ate nitura mwiroke kia hinya. Ithuro to mwiroke gwitu. Wewe mzee wa achana na sisi. Wachana na sisi. Kwa hivyo your excellency, karibu sana hapa. Kwa niaba hao viongozi wetu, we are always grateful that you have time for us and more so for the Church of Christ.